manake tumevumilia sisi kama wa Kenya, na imefika mahali sasa na sisi tuonge ya kwamba raisi wetu ambaye tulie mchagua wa taifa letu la Kenya, hivi sasa na sisi kama wa Mijikenda tunamdimandi na sisi atuwekee mikutano, kutano la kikabila za wa Mijikenda, asi anenena suki Mijikenda, kwa sababu hivi sasa raisi amejisahau kwamba yeye ni raisi wa nchi ya Kenya, ambayo kikatiba yeye ni symbol of national unity, lakini amejirudisha chini katika kabila ambalo yeye anatoka. Na sisi ambao hatuna marais na rais wetu ni yeye, sisi tutafanya nini? Kwa hivyo we demand you Mr. President, ututuite sisi kama kabila ya wa Mijikenda, uje uongee nasi. Umane kabila mingine uende uongee nalo, na lingine na lingine, kwa sababu umeamua kuifanya nchi ya kikabila ikiongozwa na wewe mwenyewe baada ya kuikeuka katiba. Unatuaddress katika lugha yako ya mama, sisi wengine mpaka tutafute labda watu wetu, labda sijui waliolewa na nani, ndio uulize rais amesemaje. Ndio hivyo kiriama. Rais akiongea, Mkenya yeye ana haki ya kumsikia live and direct. Sio tukatafute mkalimani atutafsirie rais wa nchi amesema nini. Tumenyamaza, lakini tuaona rais anaendelea kuzidi na kutumarginalize na kutuweka katika misingi ya kabila zetu. Na hayo maneno ni hatari sana katika nchi hii. Hata kama yeye hawezi kuitwa katika tume ya NCIC, lakini NCIC nafikiri imefika, it's high time you advise the president ya kwamba whatever he's doing is very wrong. Kwa sababu kama tungekuwa na bunge ambayo limeshikamana, tuna kila ground ya kuimpeach president wa nchi yetu ya Kenya.